Jesus says in the book of John, peace I give you, not as the world gives. So amani yetu sio kama ile amani ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu inatokana na mambo ya kuonekana. Furaha ya ulimwengu inatokana na labda kile ambacho umeachieve, kile ambacho umetendewa, ama kile ambacho ulikuwa unatazamia na ukapata, ama mazingira yako yanaweza tegemea furaha yako ya kilimwengu. Lakini furaha ambayo inatoka mbinguni, furaha ambayo ni ya Kristo, inakuwa furaha ambayo unaweza furahia hata wakati ambapo mambo yameharibika. You can be peaceable, you can be hopeful, you can have peace in the midst of bad circumstances. Ukiangalia Paulo na Sila, Biblia inasema ya kwamba japo kuwa walikuwa wamepigwa na mabakora, walikuwa wamejeruhiwa wakiwa wanahubiri Injili, na baadaye kutupwa katika gereza. Hao ni watu ambao wakiwa na amani ya kidunia ama furaha ya kidunia, watakuwa katika gereza wanalia. Watakuwa katika gereza wanaomboleza. Wakiwa katika gereza walikuwa wanajuta na wanajutia yale ambao wametekeleza ili wakapatwa na yale mambo. Lakini kwa sababu walikuwa katika mpango na makusudi ya Mungu, wamejeruhiwa, wamepigwa katika hali ya kiungu, bado Mungu aliendelea kuongezea furaha yao na amani yao. Walikuwa na imani ya kwamba japo kuwa tunapitia katika haya mateso, we are with God and we are pleasing God. Kwa hivyo furaha yao iliendelea kutimilika, na wakaamua kuikiri kwa kuimba sifa, kwa kuweza kumwimbia Mungu usiku na kuomba katika